Ilunga kienda nje. Katika nafasi ile mpira umemtoka. Oh, it is penalty. Eneo lake. Meddie Kagere amechukua mpira mwingine. Haule anautoa mwingine. Ni penalty kwa defending champions wa ligi kuu ya kandanda ya NBC ya Tanzania bara. Ahmada Simba. Yuko pale mwamuzi asema ka katika goal line. Haule anati anakubali. Ni MK14 dakika 68 katika scoreboard. Striker mwenye mabao manne mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Ni la tano kwake ama Haule anamfichia kwa jua penalty ile. Tazama katika angle hiyo. Meddie Kagere. MK14 the bull striker. One eye celebration na makogo kama mtu mzima babu hivi. Lakini ni mashine hii ya Kinyarwanda. Sako anasema Messi. Wanafurahi kweli kweli Papa Osman. Saka anakwenda kumhug the bull striker. MK14 terminator. Tazama alikwepa mpira na kuenda mkononi kwa mujibu wa picha kwenye engo hiyo. Lakini Ahmada Simba akasema ni penalty. MK14 penalty ya mateso, penalty ya kuumiza moyo, penalty ya kutonesha kidonda, penalty ya kumwacha golikipa asikitike hata kwenye mtimo.